Karibu sana ndani ya Media Bukavu TV. Kwa majina anaitwa Nelson, mwenyewe reporter mwenyewe kutokea ndani ya Media Bukavu TV, na kama ni mara ya kwanza mwenyewe kuona katika channel hii ama kutusikiliza katika media, endelea kufanya subscribe, like, comment ili kipindi chetu kiufikia mara kwa moja ukuwe umeona notification au moment là jusqu'à aujourd'hui. Leo tarehe 11 mwezi wa 3 mwaka wa 2026, tunaendelea kuwapasha habari zinaendelea kupitikana ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Kila sehemu popote tunaendelea kuwapasha habari inaendelea huko na katika eneo popote upo, na kama ni shabiki zetu ama ni mara yako ya kwanza kuwa na sisi katika mada wetu wa habari wa saa 5 na dakika 30, ni inabidi ujifanye nini? Ubonyeze ile alama nyekundu hapa, ili kila mara habari ikikukujia tayari ujue uko pamoja na sisi ama we ni memba wetu. Na kwa kweli mashabiki zangu, mahali popote upo, tumeweka namba ya WhatsApp hapo tayari. Utaangalia group ya WhatsApp tuko nayo hapa katika description hapo. Bonyeza alama hii, ingia kwenye description, utaona WhatsApp group, WhatsApp channel ya WhatsApp, ili utabonyeza tu hapo itakupeleka kwenye WhatsApp yetu, ili kutakuwa maongezi mengi zaidi na mashabiki zetu kwa wingi, kwa sababu unajua lengo la Bukavu TV ama mpango wa Bukavu TV ni kwenda mainchi kigeni, kwenda kuwapasha habari za mainchi kigeni na kurudi ndani ya habari ya nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo na kutambaa ulimwengu mzima. Na kwa sababu ili safari zetu zikamilishe, itabidi tuwe na nyinyi pamoja, kwa sababu tukiwa na nyinyi pamoja tutakuwa na morale, tutakuwa na nguvu na tutakuwa na hiyo mwae de support, yani kila uwezo yote itatokea kwenyu, ama sio? Na kwa kweli mashabiki zangu nawapenda zaidi, kwa sababu leo tarehe 11 mwezi wa 3 mwaka 2026, kuna mengi ameendelea kupitikana ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, na kuna vitu vingine vinaendelea kuongeleka katika ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo ama nchi zingine tofauti kwenye uwanja wa mapambano. Mnakumbuka sio Kongo peke yake kuna uwanja wa mapambano, hata nchi zingine ziko na changamoto kama hii. Lakini kumbuka nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, vita za Kongo ziko tofauti kidogo na vita zingine, kwa sababu kumbuka vita za Kongo zinaendea kwa sababu ya ukabila. Sio kusema Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo ina vita inalengana kupambana na serikali ya Jamhuri ya Kongo. Vita ya Jamhuri ya Kongo ni ya ukabila zaidi, kwa sababu ukiangalia majambazi wengi wanatokeleza ni kwa sababu ya ukabila. Na ukiangalia mainchi kigeni ya wazungu huko tuangalie Irani, sio kusema ni kabila, ni fitina kwa sababu ya nchi nyingine kusonga mbele. Kumbuka Israeli iko na utajiri wa mafuta, na kwa sababu Iran yao inataka kumiliki hiyo utajiri ya hapo, sio kusema ni ukabila huko. Tutaangalia nchini ya South Africa, huko Sudani Kusini na West Sudani. Kumbuka nao sio kusema yabo sepule tribalism. Sudani inaendana na kidini, madini huko, kwa sababu kumbuka Sudani Kusini ni wale wanakuwa kama Waarabu, wanakuwa kama wazungu, na wale wa Sudani wa West nao ni wa Sudani wale weusi kabisa, na sio kusema wanaangalia rangi, wanapigania nao mali, sio ukabila, unaelewa? Lakini ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, vita zenye ziko ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo ni ukabila zaidi, na ukabila iko ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo inaanzia kwa population, ina manance pour la population, sio kusema ndani ya serikali. Na kwa sababu unajua population wakiwa na ukabila, na ndani ya jeshi utaanza kuwa ukabila tayari, kwa sababu kama Wahindu ama Wafulero wako ndani ya serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, wataangalia tayari huko kwetu eneo ya Fizi au Plateau, tayari Wabembe wanaendelea kushambulia Wafulero, na ndani ya serikali itakuwa hivyo. Lakini ndio katika habari yetu tunataka kuzungumza kwenye mambo ya uwanja wa mapambano ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, na chanjo la vita la kuwa ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo ni kwa sababu ya ukabila. Ukabila ndio nyingi zaidi, na ubaguzi ndio inasababisha Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo vita inaendelea kuwa nyingi zaidi, na atakuja kuwapeleka kwenye uwanja mara kwa moja. Sehemu ya mapambano iko ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo leo tarehe 11 mwezi wa 3 mwaka 2026, masaa zetu za saa 5 dakika 30 kuwapasha habari zinaendelea.
Sehemu ya Walikale mnakumbuka niliwaeleza kwa habari ya asubuhi. Niliwaeleza tayari Walikale imeendelea kushambuliwa na wanajeshi wa waasi M23 pamoja na wanajeshi wa wazalendo katika eneo linaloitwa Mukole. Hapo kwenye Mukole ni katika vijiji tofauti viko katika eneo ya hapo Walikale, na sehemu nyingine inaitwa Balindu na hapo sehemu nyingine inaitwa Kisimba. Huko kunaendelea kuwa mashambulizo mpaka kwa sasa. Mashambulizo ilianza tangu tarehe 10 mwezi wa 3 mwaka 2026 na kwa sasa asubuhi ya leo mapigano iliendelea mpaka muda huyu mapambano haijaisha, na kwa sasa eneo ya Mukole saizi imekuwa imechilikwa na wanajeshi wa FARDC kwa sababu eneo hili lilikuwa limeshazingatiwa na wanajeshi ya waasi M23, na katika eneo ya Balindu ilikuwa imeshashikiwa na mikono ya wanajeshi wa waasi M23, lakini kwa sasa wanajeshi wa FARDC na wazalendo kwa sasa wamemiliki eneo hili kwa muda wa saa 4 na dakika 15 na katika eneo ama kijiji cha Masisi katika vipengele vinavyofuata vinavyoita Kalembe na hapo mji wa Masisi, Centreville ya Masisi, kwa sasa mapigano hamna yote, lakini wasiwasi kwa sababu kuna au sehemu ya Kalembe kuna kumuliwa masasi tangu jana tarehe 10 mwezi wa 3 mwaka wa 2026. Hiyo masasi lilia kwa muda mchache kidogo, lakini kwa habari ya hewa ya usalama bado watu walikuwa kwenye vijiji hivi walikimbia mpaka kwa sasa walienda kwa mahali kuna usalama na kuja kuwapeleka eneo ya Katoi. Kumbuka Katoi nayo inaendelea kuwa na mapambano ya waasi M23 pamoja na wazalendo wanaendelea kushambuliana katika eneo ya Katoi, na hili ni habari inaendelea kuwapasha katika uwanja wa mapambano. Na katika eneo ya Minembwe kwa sasa mapigano imeamuka leo asubuhi, leo tarehe 11 mwezi wa 3 mwaka wa 2026. Mapambano yameanza muda saa 12 na dakika 13. Hatua wanajeshi wa FARDC na wanajeshi wa wazalendo na wanajeshi IBU walienda kushambulia vikao vyote vya wanajeshi wa waasi M23 katika eneo ya Minembwe, lakini katika eneo ya Minembwe bado haijakuwa katika mikono ya serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Eneo ya Minembwe ingali kwa mikono ya wanajeshi wa waasi M23 pamoja na Twirwaneho na Ngumino. Na katika eneo ya Minembwe kumelia drone 2 za FARDC ziliendelea kushambulia katika vituo vya wanajeshi vya waasi M23 katika sehemu hizo. Na katika eneo tukielekea katika eneo ya Mikenge, kwa kweli eneo ya Mikenge ingali kwa mikono ya serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo pamoja na FARDC na pamoja na wanajeshi ya wazalendo na wanajeshi wasaidizi wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Lakini katika taarifa lenye tuko nao katika eneo tofauti ndani ya Plateau, hatua wanajeshi wa FARDC na wanajeshi ya wazalendo kwa sasa hawana maelewano kwa sasa. Ni media Bukavu TV, niliwaambia kila mara ndio kuwapasha habari inaendelea kupatikana ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Taarifa tuko nayo kwa sasa leo tarehe 11 mwezi wa 3 mwaka 2026. Wanajeshi wa FARDC na wazalendo kwa sasa wanaanza kupingana. Kwa habari tuko nayo sahili hawaelewane. FARDC inachukua vijana amechukua wazalendo kuwaelekeza kwenye milima huko, hawataki wabaki kando yao kwa sababu ili waendelee kukontrole ndani ya Centreville ya Uvira ama katika eneo vipengele vingine vya hapo point 0 wanaendelea kuwaeka kwa milima kwa mistuni. Na katika taarifa tuko nayo tulisikia kwa habari kwa sababu gani wanaelekeza wanajeshi hawa wa wazalendo katika milima, kwa sababu kumbuka serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo ilisaini kwa kurejesha amani kati ya wanajeshi wa M23 na FARDC ama ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Na kwa sababu gani waliweka wanajeshi hawa wazalendo katika milima? Kwa sababu wanajeshi wa wazalendo wanashambulia wa M23 mara kwa mara wakisha kuwa wamechanganyikiwa akili.
kwa sababu wanasema katika mitandao, naona tayari viongozi vya wazalendo vinazungumza kusema hatua kama FARDC aiamue kuenda kwenye uwanja mapambano, hao wataingia katika uwanja mapambano. Katika nyuma waliwapatia siku 3 ili wakuwa wamejikosoa katika uwanja mapambano. Hii ni media ya Bukavu TV. Ukienda kunifuatilia nila kuwapasha habari inaendelea kupatikana katika eneo ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, na atakuja kuwapeleka katika eneo ya Kazinga. Watu wengi wanafikiria kwa nini Kazinga iko kwa mikono ya serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, na watu wengi wanajiuliza kwa sasa, Kazinga ilikuwa katika nyuma wiki 3 ilikuwa katika mikono ya wanajeshi wa M23. Kumbuka niliueleza kila mara katika uwanja mapambano, kuna wakati leo unaweza kushinda vita na kuna wakati mwenzako anaweza kushinda vita kesho. Uwanja mapambano ni mambo mengi zaidi. Kumbuka Kazinga iko katika eneo inaitwa katika eneo ya Rubaya na katika eneo inaitwa Ose Banyungu, hiyo katika eneo ya Kazinga. Hapo sasa ndio nakuja kuwapeleka katika uwanja mapambano yuko sasa. Kwa sasa wanajeshi wa FARDC walizingatia wanajeshi wa M23 katika hapo Kazinga. Kumbuka Kazinga ili mapambano yupo Kazinga, ukiwa tayari wanajeshi wa FARDC walipiga plan, walichora sana mpango ya Kazinga na walijipeleka vizuri, wakazingatia Kazinga hivi. Watu walizingatia Kazinga, wanajeshi wa M23 walikosa gisi ya kupigana, walikosa mingu gani ya kupambana. Wanajeshi wa M23 walipigwa kabisa mno, na walikubali kwa kweli kwa kuacha Kazinga wakajielekeza katika eneo za huko Rubaya huko. Lakini kumbuka mapigano ya M23 ni wanatumia ya beaucoup de stratégies vous avez utilisé, wana mbingu la kutumia kwenye mapigano. Na katika mikono ya Kazinga, kumbuka Kazinga iko sehemu kubwa sana ya eneo ya wanajeshi wa M23, na hiyo eneo sio mahali wa M23 wanaweza kuacha. Utajipata muda sio mchache tu mtasikia Kazinga tayari umekuwa katika mikono tena ya M23. Kumbuka serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo ilitumia silaha nyingi zaidi kuliko zenye wanajeshi wa M23 walikuwa nazo katika hii eneo ya Kazinga. Na kwa sasa wanajeshi, katika taarifa tumepata kwa leo tarehe 11 huyu mwezi wa 3 mwaka wa 2016, habari tumepata kwa sasa, kiongozi ama afande wa waasi wa M23 ni generali, tuseme ni komando wa wakomando wa vita, kama jinsi unavyosikia Sultana Makenge akiwa katika sehemu ya uwanja mapambano. Mambo inakuwa imebadilika, na huyu kwa sasa ndio mwenye aligomboa Colonel Wilingoma katika uwanja mapambano, anayoitwa afande Padri, ni generali Padri. Kwa sasa amepandisha cheo, amekuwa General Defense Forces kwenye uwanja wa mapambano. Kwa sasa kila mahali vita imeendelea kuwa nyingi zaidi. Huyo jamaa au huyo afande Padri anaenda kwenye uwanja pamoja na General Sultana Makenge. Lakini kwa sasa katika eneo ya Mikenge, kumbuka ndio kwenye huko kwenye kulipita vita nyingi zaidi mpaka kwenye Colonel Wilingoma alikuja kufarikia. Na kwa sasa General Sultana Makenge hajaenda kwenye uwanja hii. Sasa walichukua, ametumwa kiongozi anayoitwa General Padri, anaitwa General Padri wa waasi M23, ameingia kwenye uwanja mapambano kuelekea katika eneo ya Kazinga.
na kwa sasa huyu jenerali amepanda na vifaa kubwa muno ya silaha kubwa zaidi kuliko silaha zenyewe walipigwa nazo hapo Kazinga. Na kwa sasa tutakuja kujua habari zinaendelea vipi. Kwa sasa wanajeshi wamepanda leo saa 8 za usiku na wakionekana katika eneo tofauti. Magari zilikuwa zikipita katika eneo ya Sake huko Masisi kwenye uwanja wakielekea katika eneo ya Kazinga. Na kwa sasa kumbuka, Kazinga kwa sasa imekuwa hatarini zaidi kwa zaidi. Kumbuka Kazinga haiweze kuacha muno, kwa sababu wanajeshi hawa M23 wanazingatia mahali kuna uchumi, wanazingatia mahali kuna bezi, ama wanazingatia miji mikuu. Hizo miji midogo Kazinga, unasikia wanajeshi wa M23 wanaacha bila mapambano, wanaona hakuna faida, na ndio maana wanajipata sasa mahali kubwa zaidi, wanaenda kupigana hizo area ili warejeshe amani huko, warejeshe amani kama kisha wanavyoongea, na uendelee kuzingatia eneo hili. Kumbuka Kazinga ukiwa hapo unakuwa una control Masisi na maeneo zingine kadhaa. Hili ni habari kutokea ndani ya media Bukavu TV. Ukiendelea kulikuwa na mimi, endelea kuwapasha habari zingine baadaye. Na tumefungua group yetu ya WhatsApp, utaiona kwenye description hapo. Bonyeza hapo, itakupeleka kwenye WhatsApp. Na katika habari zetu za mchana huyu muda wa saa 5 na dakika 30 kuwapasha habari zinaendelea. Na Mungu endelee kuwabariki, na Mungu endelee kuonekanie, na tuendelee kusupport, na muendelee kuviews, muendelee kupartage kila mara, kwa sababu kipindi chetu kikiwafikia mara kwa mara, mtaenda kuwa na sisi pamoja ndani ya media Bukavu TV, tuje kupatana muda kwa habari zetu za jioni saa 12 na dakika 20. Na kwa sasa eneo yetu ya Walikale mapambano haijakuwa mengi zaidi katika eneo ya Walikale. Kwa sasa mambo yanaenda kuwa polepole huko katika Mpeti, katika Minjenje na katika eneo zingine za hapa Mweso na sehemu nyingine inaitwa Rutoi, na huko mahali tofauti tumesikia tu marisasi kidogo kidogo tu, lakini sio zaidi. Lakini mambo yakikuja kubadilika, nitakuja kuwapasha habari zingine muda sio mchache. Habari yetu tutakuja kuwapasha habari ya uhakika. Kwa sasa leo drone hazijapita. Leo sehemu za Kongo mahali ya uwanja mapambano sio nyingi zaidi, lakini Pwenze leo ndio kunaendelea kushambuliana kidogo kidogo. Lakini habari kikuja kuonekana, nitakuja kuwapea habari zingine kwa dakika sio mchache, saa 12 na dakika 20 muda wetu wa jioni. Watu wangu wa Amerika sehemu fulani nyote nawatakia usiku mwema. Watu wa Afrika nawatakia asubuhi njema na kazi njema. Tuwe pamoja na Mungu endelee kuwabariki. Chao chao.